Okay, naitwa Dennis Mutugi. Ama kwa jina ya usanii naitwa Denas, naweza ni search everywhere Denas. Okay, nimeanza usanii kutoka 2018 ndo nianza uchoraji because that when I finished my form 4. Nikafanya art, nikaona sasa inaweza nisaidia kwa maisha because sikuwa na otherwise. Nimechora watu wengi, nimechora kama deputy president, nimechora Professor Kithure Kindiki, nimechora kina MC Jesse, nimeenda kwa TV, some TV media. Na watu wa media pia wanasaidia because when you network with them, wanakusaidia at least unakupata connections mingi na unapata at least orders. Okay, naona at least kama ningepata nafasi ya kwenda shule, ningepata at least skills zenye sina post kama saizi wana wakati mgumu sana. At least nikienda YouTube naangalia kazi za watu wengine, baadaye niwe shule na nimepata hizo skills hapo tu zote. Yeah, I'm advised, I'm usually advised by people, mbona nifanye kitu moja, nifanye course moja. That is it. But wewe nawaambia, unajua kuna ile kitu inakuwa kwa roho yako inaitwa passion. Hiyo passion ndio inakuguide. That's why nawaambianga art inaweza ripa, inaweza kimu maisha yako. Maripo size inadependa, maripo ya art inadependa size. Kuna 10 by 12 inaenda for that 500, kuna i4 goes for 2500, then kuna i3 goes for 5000. But it depends with size and utataka. Yeah, pia unajua inadependa mtu unauzia because kama mtu anaona kuna kitu, mbona ulipishe bei ya chini.